action. Thank you very much. Huyu anaitwa Serena wa Mother in Rose. Kuizi anawashaka chocolate mapupu. Thank you very much. Ukimpigia simu happy. Thank you very much. Huyu anamuita nani? Bahati, Bahati analia hana pesa. Atafutiwa handkerchief. Akilio mamira. Thank you. Wani? DJ Mo topa de topa. Uwezi atesha gari kubwa rafu patie Yesu 100. Gari yako inakunywa mafuta ya 100. Salia pesa ajeka. Thank you very much. Huyu ni nani? Joe Mosiri. Joe Mosiri ni mwalimu mzuri sana wa Sunday School 1824 Ministries. Thank you. Tueneza ijiri. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu hana jina. Tafadhali kuja na jina. Thank you very much. Toto. Toto. Ah. Socks hata ukituma mtoto tunaona. Thank you very much. Umepatiana kobore. Thank you very much. Wile Siraburu. Huyu ukimwona unaona pesa. Anafanya 10 over 10. Ameleta shilingi 10 juu ya 10. Eh, Huda Monro. Huda ni kairetu gaito, kasichana kiatu kujizalia na kujilelea, ametupatia 1000. Huda ungejua unatupatia 1000 ndio ungefanya harambee. Najua hiyo story harambee imeisha na district ya Neema tafadhali tupatane nje baada ya service. Asanteni sana.